NTV. Na mtazamaji, kidole cha binadamu pamoja na nyama zilizosagwa zilipatikana kwenye pipa la taka huko Limuru. Aliyetupa karatasi hiyo anadaiwa kutoweka ghafla bila kujulikana ni nani na alitokea wapi. Na kulingana na wakazi na wafanyabiashara wa Limuru, walimuona mtu huyo akitupa karatasi hiyo iliyokuwa na kidole cha binadamu na nyama iliyosagwa ambayo haijulikani kama ni ya binadamu. Wakazi sasa wanaomba serikali kupitia DCI kufanya uchunguzi ili kubaini kini cha vipande hivyo vya binadamu. Walikuwa hapa wanasema ya kwamba waliona kama kuna mtu alikuwa ametupa taka katika hiyo harakati, wakienda kukagua kwa sababu kuna watu ambao wanakuwa hapa, wakaweza kupata hicho kifurusi ambacho kilikuwa na hiyo nyama pamoja na hicho kidole. Ningeomba serikali kuu pamoja na serikali hii yetu ndogo iendelee kuchunguza iwapo kunaweza, ili tujue iwapo kama kuna mtu ameuawa ama amekatwa kidole ama amekatwa juu. Hata pale ukiangalia unaona zile nyama zenye ziko pale, zingine zimabaki mifupa. Hii ni ya binadamu, ni vizuri uchunguzi ufanywe.